Akuja. Roya. Roy. Akwenda. Roena. Roena. Roiji. Roiji. Nenda dako. Roiji. Roiji. Roena. Roena wa nenda dako. To go and Roiji is like go. Yeah. You go. Yeah. Akupa. Akupa. Heia. Heia. Kutaba. Afo. No. Come with me for a hand. Eko. Ao. Oh. Mumukuna. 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 Basu hakucheka. Ame fanya yato. Kisamela. Mumukuna. Mumukuna. Akutoa sauti. Metoa meno tu basi. Yeah. Wa mumukuna. Kuvuta? Vuta ni. Lasa. Lasa. Akusukuma? Baka sukumata. Huwa mwambia usisukume. Baka sukumata. Ndiyo? Ndiyo, nimeshandika. Baka sukumata. Nubuibui. Nakusukuma? Baka sukumata. Ndiyo hiyo. Hii ni kusema usisukume. Baka sukumata. Baka sukuma. Au sukuma. Sukuma huwa na. Na heji. Heia. Ni sawa. Nipa. Sawa. Heia. Nipe. Oh, nipe. Heia, nipa. Kwa Kiswahili nipa. Heia. Wa utaki, utaambia baka kobo. Heeji. Huwa na umpe. Heeji. Ukenti. Ukenti. Attaa. Attaa. Lutti. Lutti. Fae. Na avunji in avunji. Fae. Wa hukukataza sangine, takwambia baka faata. Na kuzika? Ndikane. Ndikane. Nashimo. Boku. Dragama ni nini? Ha? Dragama. Dragama ni hiyo shimo. Ya kuzikantu. Dragama. Dragama. Ha. Dragama. Ni matanga. Dragama. Ha? Ni matanga. Ni matanga. Matanka. Matanka. Ha. Kupenda? Kiawona. Kiawona. Nakupenda? Kiawona. Kama mimi ni? Kama wewe, usema ule mume ama nipenda, sio? Utasema kiawona, hajo. Nakulalana na mtu? Gini naji. Ha? Kama mke na mume ya wanalala. Tume teboni naji. Gini na. Huwa watu wawili. Gini na. Gini na.
Ladagano ni nini? Ladagano. Nile wa manishinda ule mume. Umeshinda? Mananka amshinde mume. Amshinde mume. Wa ladagano sintaki tena. Baka kawaini. Ladagano. Baka kawo? Baka kawo wasitake. Nakuo gopa? Rikina. Rikina. Nakuchuki? Lafana. Tena? Nakuchoka? Lafana. That's to be tired, sorry. Nakutapenda mtu kuchuki? Chuki mono chago. Mono chago. Chuki mono chago. You're looking to hate. Yeah. Kauki. Baka bakako. Bakaki. Chukia. Tukia dina. Oh, I mean Tukia. Tukia. Tukia dina. It's just a